Oya, inakuwaje guys? Yani unajua mziki is everything. Mziki inaweza kupeleka anywhere, anytime, anyhow. Unaona hizo vyo mzee, unaweza jua ni kwa api hapa. Unless ka ushawahi kufika jo, unaona hizo magari ni mingi. Yo, it's rough, Ras Wangusi, mwana uchena ndea ni ndani ya Signature Mall. Sawa, kama ni unatambua hapo ni ndani ya Nairobi. Robbery ya kwanza waga ni saa 3. Alafu bado hujajua kuna mavixel hapa kando, yani wako kidogo kwa kama shooting. Kwa hivyo everything is going right guys. Pray for me if you're my fan, na kama wewe ni hater, go fuck yourself, okay?